makofi ya Peter Kenneth, ebu tu wave kwa Peter Kenneth. Ngoro yuhu, ngoba yuhu neparak, Peter Kenneth. Karibu sana. Danai oye. Danai oye. Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Iko poa hata hiyo jina, haina shida. Sasa, leo tulikuja hapa kanisani. Na tukasikia historia ya baba na hii kanisa. Na pia historia ya mambo mengi ya area hii. Na tukajua baba amekuwa na nyinyi. Sivyo? Na huyu baba ni ule tu muliita Arap Mibei. Si mwingine ni ule muliita Arap Mibei. Hajabadilika. Lakini niwaeleze jambo ambao ni muhimu. Tumezunguka hii nchi. Na nyinyi wananchi wa Danai nataka mujifanyie hesabu. Ili mujue pahali munatakiwa kuwa. Ukienda pwani Mombasa ni ngome ya baba. Ukienda Northeastern. Ukienda huko Ukambani wakiwa na Stephen Kalonzo Musyoka ni ngome ya baba. Nairobi munajua ni ngome ya baba. Hata hapa bonde la ufa, ukienda kwa Wamasai, Waturukana, Wasamburu, Wapokot, wote wako nyuma ya baba. Ukienda magharibi, uende Nyanza, ni ngome ya nani? Ya baba. Niliambia watu Desemba, Mlima Kenya itabadilika. Ukiniona hapa, uone Mama Martha Karua, uangalie pahali Rais Uhuru yuko, Mlima ya Kenya itapatia baba kura kwa wingi. Ukifanya hiyo hesabu, baba anaingia na 70%. Sasa, watu wa Bomet, mnataka kuwa pande ya ushindi ama pande ile ingine? Nionyesheni mnataka kuwa pande ya ushindi. Kuwa upande ya ushindi ni kuwa na baba. Ili tutembee pamo, we are going to go back to 202. Where the whole Kenya united to elect President Kibaki. I want to tell you, be on the winning side. Mimi najua kwa serikali ya baba, ataimarisha mambo ya barabara. Ataimarisha mambo ya maji ambao tuliambia hapa kanisani. Ataimarisha mambo ya ajira. Na muhimu zaidi, ataleta bei ya vyakula chini. Na yeye amesema within 90 days, bei ya unga itakuja chi? Bei ya mafuta itakuja chi? Chini. Tuko pamoja? Mutakubali kuwa jeshi ya baba? Mutakubali kuwa jeshi ya baba? Nionyesheni mtakuwa jeshi ya baba hapa Danai. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Bas, wacha sasa nikaribishe governor kutoka kule Kakamega, Mheshimiwa Wycliffe Wambetsa Oparanya.